kama unakomba kwanza nyumbani kwa mmoja na shida. Naomba fanya haraka kwanza kidogo. Nyumbani sasa hivi. Haya, mbele mimi. Fanya haraka na siku gani? Nani wewe? Nani? Sidi vipango na hivi. Aya na mimi mbele kuhusu ya huyu
Eh, jamaa ashakuwa ana mazoea nani damu gani panga ndoa? Ndoa ndefu tu zinamana paka mfikie huko ndugu yangu. Huyo mwanamke sasa. Huyo naye afaya mfikie pale sana. Eh? Unasema ni panga huko analipa huyo jamaa? Yaani alikuwa anatoa yule mwanamke alikuwa anaeleza huyo jamaa. Yaani na maana huyo jamaa akufa. Huyo mwanamke akumweka wazi huyo jamaa kwamba ana mume. Eh, alimwambia wazi. Na wewe ashakwambia kwamba yeye analipa panga hadi ni mtu wake wa karibu. Ndefu mwanamke mbele. So ni mfuko jukumu yule usingi pigia simu polisi wala yeye mtu hiyo simu polisi basi wewe wazo tukurejea yani hivi kwa sababu ndio mgosi yule mungu wetu sababu ni tuko nimefika hapa nimechoka na kazi nikamkuta mtu amekaa hapa na nyosha sea mikwando mwana mama sea va vizuri mpenzi wangu upendeze mabusu moto moto sea mikwando. Uwe, naite maji ya kunywa. Maji? Maji ya kunywa naitaji. Aujia kutu watu muna? Mi naitaji maji ya kwa watu. Uwe siyo mtu. We should have a time.
Charlie Mbrete.
Wewe. Mimi nakurudishia hela zako zote, amka. Mira bwana ndio ndugu ya mke wangu. Ndugu yangu, sababu nisi tunafanyaje hiyo ile swali. Unajua wewe ndio maana nipigie simu wewe ili unisaidie swali. Mimi hapa nimechanganyikia akili ya moja zielewe. Ah, bwana anapoa. Wewe anapoa. Mambo yashaisha. Nakuelewa, maana hapa ni mdogo, ni msulipo.